Safi, mtazamaji, baada ya William Ruto kuona kwamba baba Raila Amolo Odinga anaweza akakusanya signatures hata milioni 20 kwa mwezi moja, na hiyo ikawa ni shida kubwa kwa sababu hata mataifa ya kigeni yanaweza ikaangalia kwamba kama Raila Odinga anapata signatures milioni 20 mwezi moja, na ilikuwaje huyu rais, huyu mtu anaitwa Rais William Ruto kuweza kupata kura nyingi kumliko wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hivyo baada ya William Samoei Ruto kuona hivyo, sasa ameanza ile ukora yake ya kuweza kuharibu ama kuhack system ya Tumechoka Net. Kufikia sasa hivi Tumechoka Net imeweza kuwa attacked ama imeweza kuwa hacked mara 20 ama mara 1000 ama watu wamejaribu kuhack system ya Tumechoka Net mara 1000 kufikia sasa hivi. Wanafanya nini? Wanataka wahack ili wahakisha kwamba wamefanya ukora pale ndani, ili hizo watu wakifanya, watu wakisign iwe haionekani pale kwa system, kwa sababu wameanza kushtuka mtazamaji. Sasa hivi chini ya wiki mbili tayari milioni 8 ziko tayari, ama signatures milioni 8 tayari zimeweza kutolewa, ama Wakenya wameweza kusign zaidi Wakenya milioni 8 wameweza kusign. Hata William Samoei Ruto sasa hivi kura zenye alipiga tumempita tayari, kwa sababu alipata nadhani 7.1 million kulingana na Wafula Chebukati, kwa sababu hata hiyo ilikuwa ni uongo. Na sasa kama alipata 7.1 million na sasa hivi tayari Raila Amolo Odinga baba amepata signatures ama watu ambao wamesign kwa Tumechoka Net wamepita milioni 8. Hiyo inaonesha nini mtazamaji? Hiyo inaonesha kwamba watu ambao ni wengi tena zaidi ni wale ambao wako ndani ya Azimio la Umoja, kwa sababu uwezi sema hiyo hiyo mambo ya Tumechoka Net uwezi ukadanganya, kwa sababu ngumu sana kuweza kufanya ukora, kwa sababu tayari pale katika tumechoka.net unaweka account yako, lakini pia unaweka constituency, lakini pia unaweka ward, lakini pia unaweka ile location. Kwa hivyo hakuna vile unaweza ukadanganya pale kwamba wewe uwe ni Tanzania ama Uganda alafu uje kusaini kwa hiyo karatasi. Bila shaka ukisaini kwa Tumechoka Net ukiwa nje ya Kenya, bila shaka utaweza kujulikana tu na haitaweza kukubali. Kwa hivyo basi hiyo inaoneshana wazi kwamba Raila Amolo Odinga hizi signatures milioni 8 ambazo zimeweza kupatikana kufikia leo ni valid, lakini pia ni wa Kenya ambao wanasema kwamba tumechoka. Na hiyo ndio imemshtua Rais William Samoei Ruto. Sasa kinaitumbe na watu wengine ambao ni watu wa mambo na kompyuta pale katika serikali ya William Ruto, wameanza hiyo kazi rasmi. Sasa wanaanza rasmi kazi ya kuweza kufanya nini, kufanya kutafuta njia ambao wanaweza waka hack system ya Tumechoka Net ili kuhakikisha kwamba wameirudisha down, ili kuhakikisha kwamba mtu akisign aioneshani kwamba amesign. Kwa hivyo sibaki tu pale milioni 8, lakini hawajui kwamba Raila Amolo Odinga akija na hiyo program ya Tumechoka Net alikuwa anajua kwamba kuna watu watajaribu kuihack. Hiyo ndio wanasahau kwamba Raila Odinga, jambo ambalo wanalifikiria siku hii ya leo, alikuwa ameifikiria kabla ajaanza hiyo Tumechoka Net. Sasa hivi ndio anaamka, lakini yeye aliamka kitambo. Kwa hivyo nadhani kwamba haitafanikiwa, na nadhani kwamba William Samoei Ruto hatashtuka sana, kwa sababu kama wiki mbili ama chini ya wiki mbili tayari milioni 8 wameweza kusign. Na bado ujue mtazamaji, kuna watu wengi sana wana smartphone hapa Kenya, supporters wa Raila Odinga, na kuna watu wengi sana ambao wana smartphone lakini hawana ujuzi ama hawajui kutumia internet, hawajui jinsi ambavyo wanaweza wakasign. Kwa hivyo kama sasa hivi watu wote wangekuwa na smartphone na watu wote wangekuwa wanajua kusign, imagine watu zaidi ya 20 milioni 20 sasa hivi wangekuwa wamepatikana. Lakini naamini kwamba by the next 2 weeks tutakuwa ama Azimio la Umoja watakuwa wamekusanya signatures zaidi ya milioni 16. Ruto ataambia nini watu sasa kama Raila Odinga anakusanya signatures milioni 10 na wewe ulipata kura milioni 7.1 million. Utasema kwamba hizi kura zingine ulitoa wapi, kwa sababu kama Raila Odinga ana uwezo kukusanya signatures milioni 8 kwa wiki mbili, inaonyeshana kwamba the next 2 weeks milioni zingine 8 ama 5 iwe 15. Alafu sasa wewe utaambia watu nini? Utaambia watu hizi kura milioni 7 ulitoa wapi?
Hebu ambia William Ruto sasa hivi aanze kusanya signatures za watu ambao hawataki maandamano. Uniambie kama atafikisha milioni moja. Hapo ndio anaongopa kwa sababu anaona kwamba hata mataifa ya kigeni yataniona kama mtu ambaye alifanya ukora kweli. Sasa utajioneshana wazi kwa sababu kama Wakenya milioni nane wanaweza wakajitokeza wiki mbili na mwezi moja si wataanza wanaweza kujitokeza milioni kumi na hiyo inaoneshana wazi kwamba kulikuwa na ukora kwa sababu kama uchaguzi ulipata milioni saba na sasa hivi Raila Odinga amekusanya milioni nane inaoneshana wazi kwamba kuna ukora tu William Samoei Ruto alifanya lakini ngojea tuone naamini kwamba Raila Amolo Odinga atalunda hizi signatures zetu hataweza kuziexpose naamini kwamba kuna watu ambao ni maarufu zaidi ama watu ambao wako na ujuzi wa kuweza kulinda internet ili hiyo tumechoka net isiweze kuingiliwa na wakora na wakaweza kufanya ukora pale ili kura zetu ama signatures zetu ambazo tumesign pale sikaweza kupotea lakini mtazamaji naamini kabisa kwamba Raila Odinga alikuwa na hiyo wazo, alikuwa anajua kwamba watakuja kujaribu kufanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba alikuwa tayari ameweza kutafuta njia ambazo ni za kuweza kukabiliana na watu kama Jose Camargo. Kwa sababu hatujui kwamba pengine Jose Camargo tayari sasa hivi wakati tunazungumza amekuja. Anaweza kuwa hako tu hapa Nairobi, anaendelea kufanya mambo yake, mambo ambayo alifanya tarehe 9 mwezi wa 8. Mambo ambayo alifanya kubadilisha mambo ama kubadilisha kura za Raila Odinga akamuongezea William Samoei Ruto. Huenda hako hapa nchini Kenya sasa hivi ameitwa akambiwa wewe njoo kwa sababu hapa kuna jambo lingine limetokea ambalo linaweza likatudhalilisha na ikaweza kufungua watu macho waone kwamba ukweli ulikuwa kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kushinda. Hiyo ndio ukweli mtazamaji, Raila Odinga ndiye aliweza kushinda. Jose Camargo na watu wake wakafanya mambo yao lakini sasa hivi Raila Odinga atawaonesha kwamba yeye ndiye aliweza kushinda kwa sababu sasa hivi yeye ndio anamiliki tumechoka net sio serikali. Naamini kwamba kama hii program ingekuwa ya serikali sasa hivi wangekuwa wanaangalia kuona wamefika milioni 5 tuwasimamishie pale. Wanawasimamisha kutoka pale ya uoni wakisonga. Ingekuwa ya program ya serikali mtazamaji wangekuwa wamefanya ukora tayari. Wakasema kwamba watu wamechoka, watu hakuna watu ambao wanasema kwamba wamechoka. Raila Odinga ndio anadanganya watu. Wangekuwa wamefanya hivi sasa hivi lakini kwa sababu Raila Odinga ndio anaimiliki, hakuna mtu anaweza kufanya ukora. Hiyo inaoneshana kwamba Raila Odinga ndiye amekuwa akishinda uchaguzi hapa nchini Kenya kutoka kitambo sana lakini wamekuwa wakimfanyia ukora. Kwa sababu tukisema Raila Odinga, tungesema tungetengeneze nyumba mbili kubwa. Tuambie mtu wa Raila ingia pale, mtu wa Ruto ingia pale. Ha, my friend, haungeona hata mtu mmoja. Ama wale watu ambao wangeingia kwa William Samoei Ruto, ungeshangaa sana. Lakini ngoja wacha tuone jinsi ambavyo watafanya. Naamini kwamba Raila Odinga amejipanga katika mambo ya hacking. Naamini kwamba kuna timu ambayo inafanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba tumechoka net haijafanywa hacking lakini pia sasa hivi cha msingi tumefika milioni 8 tayari kwa tumechoka net. Tuachie maoni yako hapo chini katika comment section lakini pia usisahau kusubscribe hapa, hii ni Jitan Daily Politics kwa habari zaidi. Lakini pia usisahau kulike video alafu hapo chini unaweza ukatuambia unatuangalia ukiwa kaunti gani ama kama uko nje ya Kenya unatuangalia ukiwa nje gani. Mimi najulikana kama Jitan. Bye bye.